15 wins during the course of the season for Sebastian Vettel. The most amount of wins in a season. To the season finale and the world title. DC rolling back the years. Hey, what you doing at Chapa? Anaitwa Chipolopolo na kwa YouTube leo Chipolopolo kwa YouTube hebu ambiwa subscribe channel inaitwa Dilkidula subscribe hapo ambiwa subscribe na wakuja hapa hili ni ya gani Buda ongea bana Lusei Buda bana wamekuja kwa na masafo wanakoja akol amulipi tunapenda vitu za bure amulipi wa Kenya amulipi tunapenda vitu za bure matu Mama imechemuka hapa Doha. Mama imechemuka. Wewe mbuga wate. Vitu za bure wa Kenya, wana wa Kenya wengine, vitu za bure. Bure tu ndo mnachukua bana. Libeni concert bwana. Hatulipi. Tunataka hizi za bure. Tax amulipi. Hili ni ya Uhuru inaitwa aje? Hili ni ya Ruto inaitwa aje? Hasla fanda amulipi. Salimia hii mrembo. Bana msana, pia ni Mkenya halipi. Ame kuja concert bure. Hello, how are you? Wazi, wazi. Channel gani to subscribe? Nimeanza juzi, Edwin Kidula. Yoni content source.